nyambu. Niteta nikaambia nimeiba. Hey, na si unatembea. Wait, wow, uko na mimba. Oh my God, na nikubwa. Nani anakupata ruhusa? Ah, wewe ni nini mbaya gatweri? Nani alipata ruhusa kushikashika watu wako na ball? Ni yako. Niwe nimebebea. Wewe umekasirika? Kwa nini ma feelings uko nazo za mimba? Acha na ball yangu, shika yako. Ni moon swings. Sasa nikuulize. Venye sitaki hata nywele. Unajua unaweza mesa hiyo nywele iende ikoroge mtoto hivi. Sasa nikuulize, unararanga aje? Unararanga hivi? Unararanga hivi? Unararanga hivi. Menona nona. Eh, ama umevaa zile vitu watu wanapanga. Tweri ni nini mbaya? Nikuulize, na nikuulize nyambu. Ulikuwa umepanga kupata mimba ama ni pituiri backfire? Kuna yako linibaia ikakosa kufanya kazi. Nilikwambia nimemeza. Ayeyei, na unakula kula. Kwanza hizi ni ile juice ya 70. Umetoa wapi pesa na venye ukwangi na pesa? Mtoto ukuta sani yake. Sasa ulikuwa na nini? Sasa naja kuja bando. Hapana, hapana. Sasa nikuulize. Ukiniita huko. Sasa umetoa wapi mimba na ukwangi na boyfriend? Nilienda nikachukua nikaweka hapa. Wa, hivo. Sio ndo uweke yako? Na umekasirika. Sababu unakuja unanishikashika ball. Ni yako. Eh? Ninyi watu mnasaili kupashwa adabu sasa. Mnakuja mnasikia. Sasa unasikia kama hata unaweza fight. Mahormones zinakupump hivi unasikia uko na nguvu. Unataka? Ha, sasa nikuulize, unaendanga hata kanisa? Sababu ukitembea huku kila mtu anajua kitu yenye ulifanya na hata una boyfriend au una bwana. Unasikianga aje sasa ukienda kanisa? Wacha kunisumbua akili, unasikia? Sawa, na uachane na mimi. Enda ukapate hiyo boli yako ndio hata wewe ujue. Unasikianga kitungui kinuka? Like unasikianga kudhrow up kitungui kipikwa? Sasa ni nini? Sinataka kujua unakasirika nini? Na si upate bola alafu hata wewe ujuange hizo maswali zote. Mimi nilikuuliza, nimeuliza mtu yoyote. Nini watu wako na mimba mnakasirikanga ni kama tulikuwa hapo ukipewa mimba. Kwanza mlitumia style gani? Na nimejua kwanza najua ni style gani. Najua ni style gani inapeanga mtu mimba. Si niliona ile video ya Kandimbi. Wewe ni flexible. Sasa hizo ni gani unaanza kuongelelea hapa bedroom matters? Hebu mwanzo ni achu. Enda kwenye ulikuwa naenda. Alafu na nikuulize. Tunaendanisha na club na wewe. Alafu. Sasa club naenda kudu. Si wewe unaenda kundu. Mimi sasa ndio nikifika hapo watu waniangalie hivi waone hata mimi naweza kuwa na marafiki wanaweza pata mimba. Very productive friends, the production system. Sasa utanijibu. Sawa basi bye, baby shower nirin. Sasa utaniongelesha. Hata mimi ni mwanamke naweza pata yangu. Si upate. Nitapata. Goja, na kwanza yangu haitakuwa out of wedlock.